kufikia. Mimi ufanya kazi kwa kanisa langu, uanga naombea watu. Na wenye unatembea tembea kwa barabara, unakaa na taabu mingi sana madam. So tafadhali naomba, kama unaweza niruhusu tukuombee. At least upate chenye utakuja kupata kwa maisha. Wacha kupata na stress. Utatoka na wazimu. Ah, mchungaji, tafadhali tafadhali na kuomba, uniombee kama ndugu zangu, tafadhali, mimi nimejuana na marafiki zangu huku, ninakaa hapa Kitengela, ni marafiki zangu ni wengi wako hapa Kitengela wananiambia wewe ndio umewabariki, tafadhali ndugu zangu pia wameomoka wameniacha mimi huku, tafadhali na kuomba tu, na kuomba na mimi unibariki tafadhali. Uko na imani utapata? Mimi niko na imani. Kama wengine wamepata, kwa nini wewe mimi nisipate kutoka kwako? Tafadhali tunakuomba. Tafadhali. Niliota umenitafuta kwa miaka mingi. Sana kweli. Nimekutafuta. Jina lako ni Ernest? Yeah. Usiulize nimekujuaje. Nilikuona kwa ndoto. Tafadhali. Naomba ufuate venye nakwambia. Sawa, mchungaji niko tayari kwa kila kitu. Kwenye nabarikiwa. Ndio. Sitaili kuwa na chochote. Najua. Tunaelewa. Naomba utoe kama ni pesa kwa nazo. Mimi ni niko na pesa na niko na simu. Nishikie. Niko na pesa na simu mimi mwenyewe. Pachio madam ashike. Kila kitu kwa mfuko. Naomba mrembo nishikie. Tafadhali please. Umebaki na kitu yote kwa mfuko? Ah, hakuna kitu yenye nimebaki nayo. Nataka ufanye hivi sasa. Uende kwa hizi maduka ziko hapa hivi. Uende ukihesabu. Na usisahau, usihesabu duka yenye aina stock ndani. Sawa mchungaji. Sababu utakuwa umekosa imani. Sawa mchungaji. Angalia zile duka zenye ziko na stock ndani mitaa. Uombe baraka zako zitapita hapo. Nitashukuru sana mchungaji. Sawa mchungaji. Haya, disappear now. Sasa unasikia madam? Usistuke, hizi vitu ni za huyo. Unaona venye tu ameenda? Mimi wanga nafanya kazi ya kuombea watu wanaendelea. Uko na imani hata wewe unaweza pata? Okay, mimi siku zangu vitu kama hizi. Naomba tu uziweke mahali kama hapa, hapa hivi chini tafadhali. Hata pia hizo zako naweza ziweka hapo kama uko na pesa, naomba tu uziweke hapo chini pia. Usikuwe na wasiwasi. So naomba na wewe mwenyewe kutafuta mwenzako, mwende mkiko mkikonde duka. Sindiwa, tunataka kazi? Sawa. Patenda na mali kuna duka smart, kaunti hapo hivyo. Na uchunge, usituka kaunti mlango wenyewe na mtu. Mbana kaza kwa zitakuwa zimekawika. Sawa, ayafanya hivyo. Sawa, haya barikiwa. Jangan lupa
yule msichana mwenye tulikuwa juzi. Mimi ananipigia kujia tu yani kikani kiingia hata kama ni kwa tu. Tuka namuona hivi kisisia kidogo. Yule kwa kitanda ni sikuga ndio yana ulimpenda. Anakutoka wapi kwa nyumba yako? Ulimpenda? Cheti nilimpenda mimi sina amani. Una amani aje? Kwa mimi biashara yenyewe nafanya sio. Oh, umeanza sasa? After kupata pata pesa kidogo kidogo sasa hizo umeanza? Cheti nimeanza. Si mimi nakuelezea ukweli. Mimi kama silali nisipate usingizi. Hivi sasa tuko hapa sasa hivi uko jana ni jana mmoja tulikuwa na juzi, si ndio? Huko hata tumpore. Hajawa ni kama ndugu yangu mimi nakuelezea. Na ndugu wangu wanaishi kwa amani. Sasa nikikwambia kitu ukweli unaona nini? Funga mdomo. Tunahitaji tufanye vitu zetu. Maanisha hutaki kazi sasa. Hutaki kazi. Hutaki kazi ya kuibia watu kukimbia kimbia kila siku. Utapata kazi nyingine wapi kama sio hii kazi? Kazi siko, si kazi za mjengo siko. Kuna ujanja hapo alitoko, kuna kuna ujanja. Mjengo utaweza? Si ndio? Usiona mtu mmoja mwenye anafanya kazi mjengo mali wewe. Huko na wazimu. Nani atakupatia kazi? Sura yako yenyewe inakaa mwizi. Fanya hivi, kama unataka kwenda amka uende. Si lazima ufanye kazi, natafanya. Nimeshindwa kabisa. Hata kama mtu anakaa na kuangalia. Sex story, amka uende, amka uende. Nenda. Sasa ninaenda, ninaenda hapo. Yeye unaweza niacha hapa hivyo.